mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, umekuwa ukinishuhudia katika mazingira tofauti, na leo hapa nipo nje ya holi la Jamat Khan. Kuna kijijambo hapa maalum kwa dada wetu wa Tifu TV maarufu sana Sada Hafidh Badru. Karibu kuungana nami mwanzo mpaka mwisho, twende Tifu TV tukiwa katika kuisherehekea sherehe ya dada yetu mpendwa kabisa Sada Hafidh Badru. Tifu TV inakuletea moja kwa moja sherehe hii, na kama unavyojishuhudia hapa, holi pambe, watu wamependeza, holi limejaa pambe kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, na moja kwa moja utaona tutaenda kujumuika nao hapa wanashughuli ambao wamehudhuria katika sherehe. Kuna burudani na wanafamilia hapa wamejazana katika kusherehekea sherehe kama hivi. Shahidi wake ni Mungu yeye. TV tukiwa katika mlango wa holi hili tunamuona pale Mwarabu mashuhuri ametubadilikia dakika hii. Si mwingine huyu ni Asha huyu wa Tifu TV. Na wewe umependeza. Asante sana bila makeup. Nimependeza bila makeup. Umependeza, mwanamke yote anapendeza tu. Unajisikiaje kusherehekea sherehe ya mfanyakazi mwenzako? Najisikia vizuri sana kwa sababu kashatimiza nusu ya dini. Na labda unamwambia nini biharusi wetu kwa leo? Ninachomwambia mimi awe na subra tu katika maisha ambayo anaoenda kuanza kwa sababu wasifanye kila kitu kwa kurupuka. Na unaweza kutuambia labda Sada Hafidh alikuwaje Tifu TV? Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mwandishi mzuri. Vile vile tunasikitika kwamba anaondoka anaenda katika maisha mengine ambayo hawezi kufanya tena kama mwanzo bila idhini ya mume wake. Unahisi kuna pengo gani ambalo lipo kwa Tifu TV kwa hivi sasa? Kwa vile Sada Hafidh ndio anaolewa huyo, sio wetu tena. Huyo alikuwa ni Asha huyo, maarufu sana, ni mtangazaji maarufu wa vipindi vya watoto pale Tifu TV. Lakini leo ninamuona ameshine, amebadilika. Mtazamaji wa Tifu TV, tunaendelea kuisherehekea sherehe hii ya dada yetu kipenzi kabisa kutoka Tifu TV pale Sada Hafidh Badru. Na hapa kuna wafanyakazi wenziwe tofauti tofauti ambao amekuwa akishirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Yupo hapa moja. Nzuri. Umependeza. Asante. Tuambie majina yako matatu na unamzungumziaje Sada Hafidh Badru? Mimi naitwa Nusra Hafidh. Namjua Sada Hafidh kupitia Tifu TV kwa sababu naweza kusema nilimpokea. Wakati huo mimi nilikuwa ni mtangazaji ama mfanyakazi wa Tifu TV. Yeye alikuja akiwa ni mwanafunzi, lakini baada ya kuwa mwanafunzi mzuri tukaamua kuwa naye pamoja kipindi hicho. Kwa hiyo tukafanya naye kazi mpaka sisi tulipoondoka kwa ajili ya kuendelea na maisha. Yeye ameendelea kuwepo na kuchapa kazi, na kazi yake nzuri inaonekana na kila mtu anajua kwamba Sada ni mchapa kazi na ni mfanyakazi hodari. Kwa hiyo nimetambua hivyo, lakini pia ucheshi wake, ukaribu wake, nimeendelea kuwa naye karibu mpaka leo nimeweza kushiriki harusi yake hapa. Na unamshauri nini Sada Hafidh Badru kuelekea nusu ya dini ambayo ameitimiza hii leo? Ushauri ni kuweza kujiamini, kujitambua na kuweza kuwa na msimamo kwamba ameingia kwenye ndoa basi mengine yote yakae pembeni. Kwa hiyo mimi namshauri akakae kwa amani na namuombea Mungu amdumishe na mwenziwe ambaye ndio chaguo lake alolichagua. Asante sana. Nzuri. Umependeza? Asante na umependeza pia. Unamzungumziaje Sada Hafidh Badru? Katika mtu nimzungumzia Sada Hafidh Badru ni mtu mzuri kwanza, alikuwa na mashirikiano na watu, wala hakuwa na choyo kiasi fulani. Ushauri ninaompa hasa azidi kukaa na mumewe bila ya kugombana, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujui, Sada Hafidh Badru alikuwa ni mfanyakazi wa Tifu TV, alikuwa ni mpiga picha, lakini ni mwasilishaji, ni presenter, lakini pia ni mhariri mkuu Sada Hafidh Badru. Na leo tunasherehekea sherehe yake ya ndoa. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiwa tunaelekea kuisherehekea sherehe ya dada yetu kipenzi kabisa Sada Hafidh Badru. Hapa ninayo timu nzima ya wafanyakazi wenzake, ninayo asante. Unamzungumziaje madam Sada? Anamzungumzia kama mfanyakazi mwenzetu, mchapa kazi, mtiifu, na leo tunapozungumza ndio siku yake adhimu, siku ya kufunga ndoa. Lakini jambo la kumwombea heri, baraka, fanaka na vizazi vilivyo vyema. Huyo ni dada Khadija, Khadija Abubakar. Umezoea kumuona studio, lakini leo unamuona hapa, yupo katika ukumbi huu wa Jamat Khan. Na pembeni yangu kunaye dada Asha, lakini pale unamuona mrusha matangazo yetu pale Tifu TV ni dada Sherifa, mtazamaji wa Tifu TV. Matangazo yetu ndo anayesimamia akishirikiana na Asha hapa. Unamzungumza Sada? Namzungumzia mtu mzuri, ana tabu na mtu, mcheshi kwa kila mtu. Unamshauri nini kuelekea siku yake hii ya ndoa? Namshauri atulie, akae vizuri. Changamoto za ndoa zipo, wala sijakajiona taabu, akajiona kama endo. Asante sana. Lakini hapa madam hapa, yeye ni bila shaka ni mdau, naye atatuambia. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Unamzungumziaje Sada Hafidh? Anacheka huyo. Bila shaka wamefurahi. Labda nije kwa dada hapa. Umependa? Unamzungumziaje biharusi wewe? Labda wewe Sada Hafidh Badru ni jamaa yako ama ni dada yako? Unamzungumziaje kitabi? Nzuri, ana tabia nzuri mashallah. Unamshauri nini kuelekea siku yake hii ya ndoa? Ushauri wangu mie na mwambie dada huyu aende akatulia, asifanye marepe. Wanaume wenyewe hawajakulia. Mwenyezi Mungu amjalie akae kwenye ndoa yake inshallah, apate watoto. Na huyo ni ndugu wa Sada Hafidh Badru. Na mpenzi mtazamaji, tukiwa ndani ya holi hapa, na kama unaona kule watu wamekuwa wakisherekea sherehe hii adhimu kabisa ya mwana wao mpendwa Sada Hafidh Badru. Nikukumbusha tu kwamba Sada Hafidh Badru ni mtangazaji pale TV, lakini pia ni mpiga picha mkuu, lakini pia ni Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tumepata bahati pia ya kuonana naye na mama wa biharusi, mama wa kipenzi chetu, mpenzi Sada Hafidh Badru. Na hapa kama unamuona yupo katika heka heka, kijasho kinamtoka kwa kusherehekea sherehe ya mwanawe mama. Alhamdulillah, nashukuru Mungu, si jambo. Tuambie majina yako matatu. Mwanaisha Buruhani Idi. Mhongera kwanza. Asante. Unazungumziaje hii ndoa ya mwanao kwa siku ya leo? Furaha bila shaka unayo, maana kijasho kinakutoka. Yaani najisikia furaha kabisa, maana sina hata la kusema. Kwa furaha, yaani najisikia raha tena sana. Na kikubwa ambacho unamshauri mwanao kuelekea safari yake hii ya maisha mapya? Mimi namtakia kila laheri, akachunge ndoa yake, aheshimu ndoa yake, tunachomtakia. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kama unavyomuona huyo ni mama wa biharusi, mama wa kipenzi chetu kabisa Sada Hafidh Badru. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, nikukumbusha tu kwamba tupo katika sherehe hii ya harusi ya dada yetu kipenzi kabisa, alikuwa ni mfanyakazi wetu na tunaendelea bado kushirikiana naye. Tupo naye pale Tifu TV na ni mhariri mkuu. Kumbuka hii leo amefunga ndoa na Mwenyezi Mungu ambariki kwenye maisha yake huko mapya. Na kama unavyoona hapo hali halisi, holi limejaa hapo, watu wameshereheka. Na hapa naenda moja kwa moja kwa wadau mbalimbali ambao somo yuko wapi? Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ndivyo hivyo na kupeleka moja kwa moja mpaka kwa somo ya biharusi. Somo okay, naam. Somo, habari yako? Nzuri. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwanza hongera kwa kuhitimisha hili, kumfunda kwanza huyu na kumwodha. Asante. Unaizungumziaje kwanza shughuli hii? Shughuli imefana kwa ufupi. Na labda kipi, bila shaka umeshamwambia mengi, labda nini hasa unamsisitiza biharusi wetu? Zaidi ni subira tu, kwa sababu bila subira ndoa haiwezi ikaenda, kwa sababu ndoa ina misukosuko mingi, kuna vidingi vingi, kuna majabali mingi, fitna, vitu kama hivyo vimo katika ndoa. Kwa hivyo hapo la msingi ni subira tu, hakuna chengine. Naam, huyo ni somo yake bibi harusi. Lakini nataka nimuulize hapa swala la uzushi, sijajua kama ni kweli ama vipi. Tumezoea mara nyingi somo majina yanafanana. Madamu wetu ni Sada Hafidh Badru. Sasa nataka nijue na yeye jina lake kamili labda ni hilo hilo ama ipoje, tumsikilize. Si jina, hajachukua jina langu. Mimi ni shangazi yake, lakini kachukua jina la bibi yake ambaye ni mamangu mimi. Na unaweza kutuambia wewe hasa jina lako lipoje? Na mimi jina langu Aisha Said Musa. Bila shaka hapo pia na wewe umejifunza kitu, kwamba kumbe ile somo sio kwamba lazima tufanane majina. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, nikiwa naendelea hapa katika holi hili, kama unavyoona holi la tuko maeneo ya Vuga hapa ndani. Na holi hili unaona hapa kulia kwangu na kushoto kwangu, kushoto na kulia, watu wamefurika, wapo bize na wameshereheka pia kwenye hii shughuli adhimu kabisa la mpendwa wao Sada Hafidh Badru. Na naendelea hivyo hivyo kuchukua pia maoni, wanamzungumziaje biharusi wetu huyu. Na hapa nipo naye hapa mama. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari yako kwa? Nzuri. Umependeza? Asante. Tuambie majina yako matatu. Zainabu mzee Hamis. Na mzungumzaje kwanza Sada Hafidh? Namzungumza ni yuko katika ujuzi wake mzuri. Unaweza kutuambia kwanza wewe ni nani yako ama mmehusiana vipi na Sada Hafidh? Sijahusiana naye, ila ni kuna mwenzangu tu ndio amenialika, sababu wao ndo wanajuana. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ndivyo hivyo tunavyoendelea hapa. Na hapa nipo kabisa na timu nzima ya wafanyakazi wenzake wa Tifu TV, nikiwemo na mimi hapa Nusra Shabani ambaye ninakuendeshea matangazo ya moja kwa moja. Nipo naye hapa kushoto kwangu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Tunajua mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kwa vigelegele hivyo, bila shaka hata wafanyakazi wenzake wamefurahishwa na kitendo adhimu ambacho kimefanyika kwa siku hii ya leo. Tuambie unamzungumziaje Sada Hafidh? Saada hatuna cha kumzungumzia ile, tunamshukuru sana na tunataka hapa tumuone jinsi alivyopendeza biharusi wetu. Huyo ni Rukia, anasema yeye anamsubiria hapa tu aingie muone alivyopendeza. Lakini ni naye hapa Madam Khadija. Sada anaweza kumzungumzia katika mambo mengi. Kwa upande wa mambo ya kazini, Sada ni mtu ambaye ni mchapa kazi, mchangamfu na ni mtu kusema kweli ni hodari katika kazi. Na hata leo hii kama amepata nafasi ya kuweza kufunga ndoa, mimi nimpongeze na nimuombe kwa Mwenyezi Mungu, lakini niwaombe pia watazamaji, wageni walikwa katika shughuli yetu, wamuombe dua aweze kupata vizazi vilivyo vyema, lakini pia aweze kuishi maisha marefu katika maisha yake ya ndoa. Na hapo kabla hujaondoka mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, yule aliyevaa mtandao wa pinki pale anacheka mwenyewe, yule ni pacha wake na Sada pale Tifu TV. Unapomuona Sada Hafidh pembeni yake basi lazima atakuepo yeye, huyo ni Siti Ali, si mwingine. Wa alaikum salaam wa hongera. Asante na wewe pia. Unamzungumziaje huyu mfanyakazi mwenzio Sada Hafidh Badru? Kwa kweli Sada Hafidh Badru namzungumzia kama ni mfanyakazi mwenzangu, pia mbali na ufanyakazi tumejenga na ushoga ndani yake na udugu. Kusema la kweli Sada ni mtu mzuri, ni mtu mwenye mkarimu, ni mtu na mcheshi na watu, pia ni mchapa kazi. Na kuhusiana na kitendo cha leo tumefurahi sana kwa kupata fursa hii ya kufunga ndoa. Mwenyezi Mungu amjalie aishi katika maisha mema, amjalie asikizane, ampe kizazi chema. Atujalie na wale wote walobaki ambao kwa hawajaolewa katika Tifu TV iwe mfano, awe ametufungulia baraka. Na wengine walobakia aweze, Mwenyezi Mungu awajalie aweze kuwafungua kupitia hii sadaka hii ya leo, itakuwa kama ni sadaka tujaria kupitia dua zetu za leo. Amina kwa niaba yao, maana mimi mwenyewe hapa sijaolewa. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kwa ambaye alikuwa hamfahamu labda Sada Hafidh Badru, kumbuka ni mfanyakazi mwenzetu pale Tifu TV, ni mhariri mkuu, lakini pia huyo ni mpiga picha mahiri sana. Mwanamke huyo anasimama kwa nafasi nyingi sana, na bila shaka tumekuletea matangazo haya moja kwa moja kwa kukuthibitishia kwamba tunampenda na tunaendelea kumpenda na kumjali mfanyakazi mwenzetu huyo. Na mkumbuka kama nilivyokuambia hapo awali mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiwa leo katika nyuma kamera ninaye pale Suleiman Juma. Tumekuwa tukishirikiana naye kwa namna moja ama nyingine, na hapo unaona leo tumo ndani ya holi hili la Jamat Khan. Madam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hongera kwa kupendeza. Asante. Una madem pose kama mimi. Asante. Sijui ni mapacha ninawewe. Inawezekana za nje. Okay. Tuambie majina yako matatu. Jina langu Sabahi Muhammad Ali. Okay. Sada ni nani yako? Sada ni mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo. Unamzungumzia kivipi? Unavomuelewa Sada yupoje kitabia? Tabia zake nzuri, ni mchangamfu kwa kila mtu, hana pose kwa binadamu yoyote ambaye anamjua. Na hilo kweli mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, Sada Hafidh hana pozi, kila mtu ni wake. Na labda unamshauri kuelekea maisha yake? Namshauri awe na msimamo katika ndoa yake na apokee wakwe zake na wazee wake kama kawaida, asibadilike. Naam, mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, hiyo ndio hali halisi ilivyo ndani ya holi hili la Jamat Khan. Lakini kumbuka tumekuwa tukikuletea matangazo haya moja kwa moja kuweza kukujuza, na tunakuonesha pia ushirikiano tulionao sisi wafanyakazi wa Tifu TV. Mimi naitwa Nusra Shabani, nyuma ya kamera ni Suleiman Juma. Kumbuka tunaye pale inshallah, karibu tunatarajia kumpamke na yeye. Hakika Tifu TV tumekuwa tukisaidiana kwa namna moja ama nyingine, na ndivyo hipo naye hapa Madam, mashallah amependeza ingawa anaikimbia kamera. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hongera kwanza, umependeza. Asante. Makeup mwenyewe au umepata wapi makeup? Makeup by me. Mashallah, na mimi nitakupa. Haya, karibu. Madam, tuambie majina yako matatu. Kwa jina naitwa Husin Abdurrahmani Issa. Wewe kwanza Sada Hafidh ni upande wa mwanamke au mwanamume, ama unamzungumziaje ni jamaa yako? Upande wa mwanamke. Unamzungumziaje Sada Hafidh? Kitabia bila shaka umekuwa naye kwa namna moja ama nyingine, kuna mengi ambayo umejifunza kupitia yeye, labda unaweza ukashare na sisi. Kwa kweli mkarimu, mtu wa watu, mpole, alhamdulillahi anaishi na watu vizuri. Na labda unamshauri nini kuelekea maisha yake ya ndoa? Kwa kweli mimi nimshauri tu awe mvumilivu, maana kwenye ndoa kuna mengi. Avumilie, awe mvumilivu, awe mstamilivu. Ndio hivyo, namtakia kila laheri katika ndoa yake. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, hivyo hivyo kuendelea kutufuatilia kupitia shughuli hii ya dada yetu kipenzi kabisa Sada Hafidh Badru. Na kama unavyoona sasa hivi wanafamilia wametulia, wameshuarika, bila shaka wanamsubiria huyo mhusika kabisa, na si mwingine ni Sada Hafidh Badru. Hata na wewe ambao unatuangalia una hamu ya kutaka kumjua huyo Sada Hafidh Badru leo atakuwa yupoje. Bila shaka kama tunavyojua mabiharusi wanakuwa ni watu wa kipekee kwa siku hii adhimu kama ya leo. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ndio mhusika wetu hapo, mashallah umependeza. Hawezi hata kuongea. Naam, ndivyo hivyo anavyoingia katika holi hili la maarufu hapa kama nilivyokuambia hapo awali kuelekea shughuli hii, na mkaribu uweze kujumuika nayo bi harusi wetu. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ndivyo hivyo Sada Hafidh Badru anavyoingia hapo kama unavyomuona, ndivyo hivyo anavyoingia katika holi la Jamat Khan. Na wewe mwenyewe bila shaka unashuhudia kumuona bibi harusi wetu huyo. Ndivyo hivyo tunavyoingia naye. Na kumbuka mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, pembeni yake hapo nyuma yake yupo ambaye yupo Daasha hapa ambaye unamjua kwa makini sana. Kwa bahati bi harusi anataka kupinduka. Huyo ndio Sada Hafidh Badru kama unavyomuona mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, na ndivyo hivyo anavyoingia katika holi letu la Jamat Khan. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ndivyo hivyo hali halisi inavyoendelea, na hapa tunataka tuongee naye kwa sekunde tu kuhusiana na shughuli yake hii, na atakapokaa bila shaka utapata mawili matatu tu ili tumwache na yeye apumzike. Huyo ndiye Sada Hafidh Badru, na bila shaka unamuona leo amebadilika. Huyo ndo mhariri wetu mkuu pale Tifu TV. Honge madam. Yuko busy kidogo. Kumbuka mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, hii leo ni siku yake ya pekee kabisa. Sada Hafidh, hongera sana. Asante. Unaizungumzaje siku hii leo? Vizuri. Kiukweli tunamwacha kidogo, hawezi hata kuongea. Okay sana. Msiwe tu kama tuko tayari basi tuendelee kufanya hiko. Na mpenzi mtazamaji Tifu TV, ndivyo hivyo kama unapomuona bwana harusi huyo wa Sada Hafidh Badru hapo alivyoingia, ndio huyo mhusika kama unapomuona. Tusubiria nje tukiendelea na programu yetu, ama tukiendelea mbele na shughuli yetu na harusi yetu, tunapata picha mbili tatu. Na jamani, Tifu TV hapo ndani wamelala. Tifu TV hapo, piga kelele kwa Tifu TV. Wanataka kupeleka zawadi, au kama kuna mtu amekuja na zawadi anataka kupelekea harusi yetu atuambie. Mapi ili tukigei wazifa tunarudi nyumbani, tutakuwa tumeishia hapa. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kumpelekea bi harusi zawadi, wajiandae kwa ajili ya kumpelekea mabestimeni. Asante sana, tumeona kazi nzuri. Tumpelekee jamani bi harusi wetu zawadi. Jamani, kama kuna watu wanataka kumpelekea bi harusi zawadi, nadhani hawapo, tuendelee na program nyingine. Basi tutapiga request kwa ajili ya maharusi. Hapo tutaendelea na awamu yetu nyingine. Jamani, anapelekewa zawadi. Twende kazi director. Naielewa yeye. Davi gele gele aye. Naielewa yeye. Tumchochie mwana, mko yake imefika leo. Tumchochie mwana, tulie mwana, tulie mwana, mko yake imefika leo. Tumchochie mwana, zawadi pokea. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ndivyo hivyo hali ilivyo ya sherehe, na kama ulivyoshuhudia hapo bwana harusi na bi harusi tayari wamekaa wametulia, na ndivyo hivyo tunavyohitimisha sherehe hii ya dada yetu kipenzi Sada Hafidh Badru. Lakini nikukumbushe tu kwamba matangazo haya yalikuwa yakiendeshwa na director wangu, lakini pia ni kamera wangu Suleiman Juma, na mimi mtangazaji wako Nusra Shabani niseme asante sana kwa kutunga nasi ama kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani.